cabinet secretary, waziri ambaye hawezi kufanya kazi vizuri aletwe katika National Assembly na tumuulize maswali, na akilemewa na kazi anakanyanga nyumbani mapema kwa sababu lazima wale mawaziri ambao wamepewa kazi na serikali tukufu ya Rais Ruto wasimwaipishe katika kazi yao. Wao hawakutafuta kura, wamepewa kazi mapema, wafanye kazi. Kama wafanyi, shauri ni ya? Yao. Shauri ni yao. Kwa hivyo tunataka kuwapatia onyo na mheshimiwa KJ hapa na ni mmoja wangu katika mbunge kuu, ya kwamba waziri yeyote ambaye atagomea kazi yake ajue nje inamgoja. Number 2, president wetu Samuel Ruto, na tunataka kumuhakikishia ya kwamba ebu tuko ngangari na serikali yake tunaitambua kwa mawazo na vitendo. Kweli si kweli? Kwa hivyo mahali ameketi asiwe na wasiwasi katika Embu County. Sisi wakati wa maandamano hatukuenda na tutarajii kuenda, na nusu mkate tulikataa kata. Kwa hivyo mtu angojee mwaka mwingine na mwingine tutukutane kwa debe, ama wakutane kwa debe na serikali ya Samuel Ruto. Na tumetosheka vile tulivyo. Kwa hivyo nilikuwa nataka kutoa onyo hiyo kwa mawaziri ambao wameregea ama wataregea katika kazi zao.